Masalamia watu yangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana. Tunauza manguo. Tunauza madira. Kwanza tunaanzia assalamu alaikum. Welcome to another video. Tuko na YouTube channel ya Brahma Naghlan YouTube channel. And weka subscribe, like, share, comment. Alafu leo tunakaribisha, tuko na mimi na Saumu. Uza Saumu anaelezea watu kenye tunauza hapa na yeye na nini. Yeye hata wewe umuelezee kama wewe ni Muislamu full. Endelea sasa. So ni sema Muislamu full. Yaani watu wanakuona uko na hijabu, si ndio? Yeah. Iko watu wengi tumeshaka hapo YouTube yangu. Sasa watu anaona leo mtu ameleta unajua channel yangu ni Brahma Naghlan. Yeah. So Amrita leo ameleta mwenye ako na hijabu kama yeye, huyu mtu ni nini? Huyu mtu ni binti Muislamu mwenyewe. Nashukuru alhamdulillah. Ni neema ya Allah. Dunia ya sasa mali imefikisha hapa. Acha tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimependa Uislamu na nimependa sana. Sasa saizi tunauza nguo za Uislamu, tunauza ya Kristo, tuko na makoti, all things there. Hizi zote tunauza kwa bei rahisi sana. Karibuni wananchi. Mimi nawashukuru sana na mnapokuja kutu support, tutashukuru sana. Asante. Okay, asxaabta idin qaaliga ee ku na xiran YouTube channelka waxa idin sheegaya abaayadan waa gabar muslimad ee waaye. Ilaa jinaa ku wacha mimi nakubatia jina. Aisha. Msichana inaitwa Maimuna. Gabadhan Maimuna la dhaha. Mashaallah. Zainab. Zainab. Hiyo ndo lugha la dhaha. Zainab. Sio yule mwingine anasema Maimuna. Aisha. Gabadhan Muslim waaye mashaallah. En kulli wa ogtiin qofkii oo diinka la ku jiro qofkii soo muslimiyo ajir weyn ayaa u socdo. Mar walba waa ka arki doontaa YouTube-kayga ana iyada isku xiran. Namuelezea, namuambia kila wakati tunamuona ile video tofauti tunaweka. Inshallah hata tunaweza enda kwa nyumba, tunafanya video mzuri, watu kama challenge, prank, zote. So tunasema watu goodbye, siku njema, kwaherini. Aisha. Salamu. Bye.